Karibu tena katika chaneli ya Bongo Dada TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuilinda simu yako endapo ukiweka simu yote, iwe mfukoni, iwe mezani au iwe kwenye chaja, mtu akiichomoa iweze kupiga alarm na uweze kujua mtu aliyechukua, uweze kumuona kwa sababu itapiga alarm. Na kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video ya katika channel hii ya Bongo Dada TV. Na jinsi ya kuiseti simu iweze kupiga alarm endapo mtu akichukua, uta download app moja na ipatikana Play Store. Utaingia Play Store hapa, kisha uta search hapa inaitwa unsafety alarm, utaandika hapo, uta search. Ukishamaliza kuandika hapo uta search, kisha itafunguka hivi. Wewe uta download hii hapa, hii hapa chini kama unavyoiona, uta install. Uta install hapa. Ukishamaliza kuinstall hapo, utakuonesha jinsi ya kuseti na kuweza kuanza kuitumia. Ukishamaliza ku download hapo, utabonyeza hapa open. Ukishabonyeza open hapa, itakwambia sign in with email or with phone number or with Google. Mimi nita sign hapa kwa kutumia sign with phone number. Nitabonyeza hapa sign with phone number. Ukishabonyeza hapo, kisha bonyeza hapo, hapa nitaweka namba yangu ya simu, nitaweka hii hapa, kisha ita verify kama unavyoona. Ukisha verify, kuna kodi zitatumwa ambazo ndo hizo hapo. Paka hapo nakuwa nishamaliza kuifungua hii, kisha nitabonyeza hapa chini okay. Kisha bonyeza okay hapa. Hapa sehemu ya kwanza hii, utaweka pini kwanza. Kabla ya kwanza kuitumia, utaweka pini au pattern. Nitachagua pattern. Ukishamaliza kuweka lock hapo, hapa sehemu ya kwanza ni ya kuweka kwenye chaji. Hapa ukiweka kwenye chaji, mtu akiondoa kwenye chaji itapiga alarm, ionekane kama mtu anakuibia. Nitakuonesha mfano, nijaribu kuweka kwenye chaja, kisha nikuoneshe jinsi ya kuiseti. Ukishachomeka chaja hapo, utabonyeza hapa, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza itahesabu sekunde kama unavyoona hapo, mpaka itakapofika zero itakuwa tayari. Hapa mtu atakapoichukua itaweza kupiga alarm, itaweza kukuonesha. Nijaribu kuchomoa chaja nikuoneshe itakavyopiga alarm. Hapo mtu ataweza kutoa hiyo alarm bila kutoa lock yako uliyoweka. Sehemu ya pili hapa, ukiweka sehemu yoyote, utabonyeza hapa. Unaweza ukaweka hata mezani, hata sehemu yoyote, mtu akichukua itapiga alarm. Sehemu ya tatu hii, hapa, hii hapa ni ya kuweka mfukoni. Mfano unaweza ukabonyeza hapa, utabonyeza hapa, kisha itahesabu utaweka mfukoni. Endapo mtu akichukua simu yako umeweka mfukoni, ukisha seti hivi, itaweza kupiga alarm kuonesha kwamba kuna mtu anataka kukuibia simu yako. Unaweza ukaitoa, pia kuna sehemu hii hapa, ya sim detection mode. Utabonyeza hapa,
Hapa mtu akikuibia simu yako itakutumia message kwenye namba utakayoweka hapa. Utabonyeza hapa, kisha utaseti namba, utaweka lock, kisha utaseti namba. Kwa vile mimi namba yangu ni hii hapa, nitaweka jina, kisha nitabonyeza hapa, nitaweka email yangu hapa. Kisha weka email yangu hapo. Hapa mtu atakapo akiniibia simu yangu itaweza kunitumia message kwa namba hii hapa niliweka hapa. Akibadilisha line itanitumia message kuwa simu yako imeibiwa na mtu mwenye namba hii hapa, itanitumia namba yake. Kisha ukishamaliza hapo utabonyeza hapa test, kisha utabonyeza hapo, kisha utakuja utabonyeza hapa okay. Kisha bonyeza okay mpaka hapo ishakuwa tayari. Mtu atakapokuibia simu yako itaweza kukutaarifu mtu aliyechukua simu yako kwa kutumia application hii. Pia inaweza kulinda simu yako endapo mtu akiichukua, uweze kujua kwa kupiga alamu. Mpaka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii, usahau kusubscribe ili uendelee kujifunza zaidi katika channel hii ya Bongo Dai TV.